nimegombea nafasi mbalimbali. Nimekuwa mwenyekiti wa UWT wa tawi miaka mitano baada ya kumaliza degree yangu chuo kikuu. Miaka mitano nimegombea. Nimegombea baraza kuu la vijana nikapata. Miaka mitano nimegombea kamati ya utekelezaji wa vijana nikawepo. Miaka mitano nimegombea baraza kuu wanawake. Miaka mitano. Kwa hiyo usije ukaona kwamba nimeteuliwa tu na kwenye kugombea nini. Lakini niligombea pia ubunge viti maalum. Kura hazikutosha na sikukata tamaa. Na uchaguzi mama yangu Mama Ani Makinda uliopita wa jumuiya nilivuta fomu na dada yangu Mary Chatanga, mwenyekiti wa UWT taifa. Wapo walioniuliza wewe, nikamwambia kwani vipi? Mbona hiyo nafasi kubwa? Nikamwambia kwani mimi mdogo? Naweza na nikipata na uwezo kuongoza wakina mama. Kwa hiyo na mimi nawatia shime, sio kwamba mnatuona tuko na rasi hapa wale wameteuliwa. Tunagombea tena nafasi ngumu na nyeti. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa tunataka tumlete msemaji wetu wa mwisho katika ratiba hii ya sasa, tutasema tena baadaye. Na huyu sio mwingine, ni mwanamama tena mahiri kweli kweli. Akapenya kati ya wanaume, akaenda kushika nafasi kubwa kweli kweli ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu.